Wajane wakongwe wanaoishi na virusi vya HIV wanaitaka serikali kuwapa msaada wa pesa wa kujikimu kimaisha wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda. Wakizungumza katika kijiji cha Musungu eneo bunge la Mumias magharibi kaunti ya Kakamega, wamesema kuwa wanakumbwa na matatizo mengi yakiwemo ukosefu wa matibabu, lishe bora na kutengwa na jamii, hali iliyosababisha baadhi yao kuaga dunia. Kulingana na mwenyekiti wa shirika la kuwasaidia wanawake kuishi maisha bora la Women Pillar Alliance, Violet Ombaka, serikali kuu na ile ya kaunti zinatakiwa kuwasaidia wakongwe hao kupata hela za kujikimu maishani ili kuwaondolea unyanyapaa na umaskini unaoandama maishani. Kitu inaitwa lisho bora. Lisho bora hiyo inategemea ukule chakula tofauti tofauti. Kwa sababu hizi mili zetu sina kinga, sinatakikana siwe na lisho bora ndio siwe na kinga. Wakati tulianza wenye walikuwa waoga, hakika hatuko nao. Lakini wenye walichikaza kwa kutumia hizi tembe na kukula, angali tunaendelea. Tulikuwa tujui hiyo ngia, tulikuwa na kupambaika tu, watu wetu hao, sasa utaingia wapi? Lakini kama mimi, kama muko, tuko na furaha kwa maana kila kitu tutapata. Ushindi tutapata. Hata shamba, wenye wabato watalima ni kama sisi musee, ni kuangalia tu. Kama wanalima, mimi naweka tu mbegu, kwa maana siwezi kulima.